Tuko tayari kwa uchaguzi. Leo hii tuko hapa katika Embakasi North sub branch, tumekuja ku meet ma delegates wetu, tuweze kuwazungumzia, tuweze kuelezea ni yapi tuko nayo na vile tutafanya ili kuendeleza mpira yetu ya Nairobi East. And so far tumekuwa na mkutano kadhaa katika area kadhaa na tunaona support imekuwa overwhelming, kwa maana kile kazi imekuwa tunafanya imekuwa bora na tunawarai tena wa delegates at least waweze kupatia muda mwingine kwa ofisi tuweze kufanya kazi ili tuweze kuendeleza football. Kwa hivyo mimi nasema hii tukura tunaenda ya tatu, tafadhali wache kuwe kura ya mwisho. Na ningependa pia kurai sana SGT ambaye inaangalia masuala ya sporti, kama kuna malumbano waweze kutupilia mbali hizi kesi za football elections na wache watu waweze fanya uchaguzi ili watu waweze fanya uamuzi ili mpira yetu iweze kusonga mbele. Be ready for the elections which is coming up in the next couple of days, and I believe that we've done our best. We've convinced our delegates, and I'm sure that come Saturday we're going to emerge winners as FKF officials in this branch. Those guys were in court, for sure they have no interest of football at heart, because we've been there for the last two elections, and I believe that all the ruling that SDT gave compelling FKF and even the board to make some changes, they all happened. So we've seen guys now even going and putting their papers. We've not seen any candidate being turned away because of eligibility and all that. So those guys were in court, I believe they don't have football interest at heart, and that's why they're just there to disrupt the good progress that we are making in terms of football activities. Mimi niko ready kwa forthcoming elections za FKF, na mimi najua nitashinda. Hii mambo ya kotini kila wakati haitusaidii. Talent mingi zinapotelea kwa sababu ya hii mambo ya mvutano. Na right now sisi tuko ready tufanye elections na boli iendelee. Kwa uchaguzi nime prepare vya kutosha, tumetembea mashinani. Tumeongea na vilabu vetu, na hizi vilabu zote tumekuwa nazo katika system ya 4 years. Tumekuwa tukirun league ya youth, ya county, ya branch, division 2, na most of hizi clubs ambazo zinapiga zinatoka katika hiyo system ambayo ilikuwa iko katika hiyo structure. Na tumekuwa na referees trainings, tumekuwa na coach trainings. So naona vilabu wanajua kazi yetu, na pia watupatie tamu nyingine kama tunavyoomba, tumewasaidia kwa hii miaka 4 kwa kuendeleza mpira wetu. Wakituongezea tamu nyingine kama mimi, nikisema mimi kama mimi, wakiniongezea tamu nyingine kunipatia kiti cha chairperson, kuna mengi nitawazidishia kuyafanya.